nzuri ambayo itaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Narosi yogio mwira na rinde kugaruka. Mwira le katama katari mime kugaruka mwana. Mwira kwa ni kugaruka. Mwira beba ni kugaruka be. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukaweze kusimama ndio tuweze kumwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapo nyuma niliweza kukuambia wakati mmoja kijana mmoja ambaye anaitwa Daudi aliweza kumwimbia Mungu akiiniranga ibega fio mwanani rogocho akiiniranga ibega fio agithiruka mwanani rogocho akiinia wega mwanani rogocho na hindire inirie ainire ngai wega. Bwana asifiwe. Bosi yake tukasia kuwa Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na thubosio ungigeria gutaugwo arikia kuinira ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuwa ile na maundu manene na mega mahandikire mwathani rogocio irocio ngi nikuinira ngai we. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize nikuinira ngai we mwathani rogocio. Kwa hivyo tusimame brother Dan, karibia hapa tukaweze kumtukuza Mungu, tukaweze kumwimbia Mungu kwa njia mzuri. Kwa hivyo tusimame, tupeleke viti kando, tumtukuze. Yes. Ora, ¿verdad? ¿Cómo te digo? ¿Sabes? ¡Recabar!